Karibu tena katika video yetu ya mafunzo ambapo siku ya leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukadesign social media poster kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Tutaangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia hiyo program ya Adobe Photoshop. Hichi ambacho unaweza kukiona mwanzoni hapa katika screen yetu au katika workspace yetu ni kwamba ni zile asset ambazo tutaenda kuzitumia katika kudesign hiyo poster kwa ajili ya social media. Tukizungumzia social media tunazungumzia kama Instagram, Facebook, tunazungumzia Twitter au X, tunazungumzia LinkedIn na mambo mengine. Hizo ndo social media ambazo tunazungumzia. Lakini katika siku ya leo nitaweza kudesign poster ambayo au bana ambayo itatumika, inaweza ikatumika katika Instagram, inaweza kutumika katika Facebook na Twitter kwa kipimo ambacho nitaenda kitumia kwa siku ya leo. Kwa sababu ninasema hivyo ni kwa sababu hivi vipimo ni tofauti kutokana na sehemu gani ambayo unataka ukaposti hiyo bana yako au poster yako. Mimi naitwa Ali Sulaiman au nafahamika kama IMAX. Usahau subscribe katika channel hii ambayo Instagram tunafahamika kwa jina la IMAX TZ, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la IMAX TZ. Subscribe hiyo channel, lakini pia comment na kushare kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza. Bila kuchelewa na kufanya video iwe ndefu, tutaenda kuanza settings zetu kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho, tutaanza kuseti workspace yetu ambayo tutafanyia kazi. Na workspace yetu tutakuja katika file, utaklik katika file. Baada ya click kwenye file, utaenda kwenye new, utaklik kwenye new. Baada ya kutoka kwenye new, vipimo ambavyo tunavitumia katika mitandao au katika kuposti kwenye website, kwenye simu, huwa mara nyingi tunatumia pixel. Kwa hiyo hapa tutaenda kuseti ni pixel zipi ambazo tunazitumia. Mimi katika kutengeneza post ambao ni square, moja kwa ratio ya moja, huwa natumia 1080 kwa 1080 pixel. Na resolution huwa naweka 150. Color mode ya kwangu huwa ninaweka RGB kwa ajili ya kuposti na CMYK ni kwa ajili ya printing. Sisi tunataka kwa ajili ya kuposti tutaweka RGB. Hivyo ndo color mode yetu. Tukishamaliza, hakisha vipimo viko sawa huku ambayo ni square, unaweza ukainame hiyo nani yako, hiyo document yako, au tukaja kusave baadaye tukaliname kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi tutaiacha hivi kama ilivyo. Nitasema create. Nikishasema create hapa, nitakachokifanya sasa kama mwanzoni tulivyosema, tumesema kwamba au nimesema kwamba tutatumia asset hizi hapa ambazo tutaenda kufanyaje kuzitumia kule ili tupate kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitakifanya, nitachukua hii ramani ya dunia kama ambavyo unaweza kaiona, hii ni vector. Nitaichukua, umeona, nitaibeba, nitaiweka hapa. Kwa hiyo nikishaiweka hapa, nitaweza kuiposition hapa. Baada ya kuiposition hapa, kitu cha pili nitarudi tena huku, nitabeba hii hapa. Hii symbol kwa kuwa tunaelekea tarehe 1 Disemba, siku ya ukimwi duniani, ndio maana nimeweza kufundisha au kupata content ya kufundisha. Lakini pia hii content, mafunzo haya unaweza kuyatumia katika kutengeneza poster ya aina yoyote. Lakini kwa kuwa hii ni poster ambayo nitaiposti siku hiyo, Mungu akipenda, nimeona liwe somo kidogo kwa ambao hawajui au ambao wanafahamu lakini hawajui typography inafananaje, wanaweza wakajifunza kitu. Kwa hiyo hapa nitachukua hii, nitaibeba. Baada ya kuibeba, nitakuja kuidrag kwenye workspace yangu hapa. Kwa hiyo nikishaidrag, nitakachokifanya nitaiscale. Na kwenye kuscale hapa, mimi na scale proportional. Kwa hiyo nashikilia alt alafu
nina left click, art na left click. Kisha hivyo ina maana utakuwa na scale upande wote ukiwa unalingana, kushoto na kulia panakuwa panalingana. Baada ya hapo nitaondoa alama ya tick ili niruhusu kuendelea. Kwa hiyo hapa hii ni background yangu ambayo tayari nimeshaitengeneza. Na hii background ina uwezo wa kuchange color. Lakini kitaji kuchange color ina maana nitakuja hapa nitachagua solid yangu, halafu hii nitafuta. Ina maana hii itakuwa ni background color yangu. Kwa hiyo hii name ni word, hii ni add, sawa, au add ribbon, halafu hii ni background color. Kwa hiyo hizi zote nitazileta hapa sehemu ya group, nitazigroup, nitainame, nitaipa jina BG kwa maana ya kwamba ni background. Baada ya hapo nitailock. Maana ya kuilock ili nisiweze kufanyaje, isiweze kunisumbua au kuinterfere wakati ninaendelea kufanya kazi nyingine. Kitu cha pili kitakachofuata, nitachukua nini? Hii ni logo yangu au nembo yangu ambayo ninaitumia Himax. Kwa hiyo nitaiposition hapa kwenye mkono wa kushoto. Baada ya kuiposition hapo, nitakuja sehemu ya tatu sasa, nitatype sasa. Kwenye type nitabonyeza T, au unaweza kaenda kushoto kwako katika programu yako hapa kushoto utaona T. Utabonyeza T, utachagua color ambayo unahitaji. Mimi nitadonate hii hapa, sawa. Baada ya hapo click hapa, nitaandika siku ya. Baada ya kuandika siku ya, nitachagua sasa font ambayo nitahitaji nitumie. Font gani ambayo nitahitaji nitumie? Naona ni font hii ya Montserrat ndio nitakayo itumia mimi. Baada ya hapa nitaiscale kidogo ili iweze kuwa kubwa. Nitaiposition hapa kwamba ikae hapa. Baada ya hapo nitakuja nitatype neno la pili, nitaandika ukimwi. Baada ya hapo Control A kuselect zote, au unaweza ukaselect kwa namna hii hapa. Kwa hiyo nitakuja ni Montserrat lakini itakuwa ni black, sawa. Font yangu itakuwa, aina ya style itakuwa ni black ili niweze kufanya ishibe kidogo, iwe nzito kidogo. Kwa hiyo na yenyewe nitaiposition hapa, lakini yenyewe kwa kuwa ndo main, nitaifanya itakuwa kubwa kuliko nyingine, lakini pia nitaifanya iwe imeshiba tofauti na nyingine kwa sababu hii ndo tukio lenyewe. Kwa hiyo kama ni tukio lenyewe lazima litofautiane na vitu vingine. Kwa hiyo nikishamaliza nitaselect zote hizi, nitascale tena kidogo hivi, alafu nitaichukua hii hapa, nitakopi. Kukopi unashikilia alt, alafu kwenye mouse una left click, alafu unafanyaje, una drag kuelekea sehemu yote unayohitaji iwe. Kwa hiyo kuiselect all zote, una double click au una Control A. Alafu nitaandika nini? Duniani. Baada ya kuandika duniani, siku ya ukimwi duniani, hii na hii nitaifanya size itakuwa moja. Kwa maana hapa kuna maneno nitakuja niandike siku ya ukimwi duniani 2023. Kwa hiyo hizi nitascale kidogo. Hii nitaipeleka juu kidogo na hii nitaipeleka chini kidogo hivi. Baada ya hapa nitaiposition vizuri hapa. Alafu nitakuja kuandika tena, nitakopi hapa hilo neno, nitakuja kuandika 1 Disemba, nitaandika 2023. Hizi hapa iposition hapa. Kuna style ya typography fulani ambayo nitaenda kuitumia kama ambavyo utaona. Nitaiposition hapo, nitaipunguzia size. Kwenye size hapa nitaiscale kidogo
alafu nitaitrack, nitaipunguzia ile ama hapa, alafu nitakuja hii ya chini. Nitakachokifanya yenyewe nitaiongezea ukubwa kidogo. Ninachokitafuta ni kwamba, ambacho nilikuwa nakitafuta hapa ni kwamba hii hapa mwishoni paweze kulingana. Kwa hiyo nikimaliza, nitakachokifanya hii ya chini nataka nafasi ya hapa, ili sasa hii nipangilie vizuri. Hii nitaialign, itakuja hapa, isizidi hapa. Ili sasa nipate nafasi, kwa sababu maneno yamebanana, nita apply style inayoitwa tracking. Tracking tarudisha nyuma kidogo hivi. Hapa kuna effect, utakuja hapa kwenye rectangle, nitachukua rectangle, nitakuja nitachora rectangle yangu hapa. Kitu ambacho naweza nikakishauri, unao uwezo wa kuona kuanzia mwanzo hapa nimeanza kwenye kutype, hamna neno ambalo nimeshalipa kala, kwa maana ya kwamba kwa nini sipi kala? Mimi nakushauri wakati unaanza kudesign, ni vizuri ukianza kudesign katika rangi moja, kama kwa sababu rangi zako unakuwa unazo, kodi zako tayari unazo za color code. Ni vizuri ukaanza kudesign katika rangi moja, alafu baadaye ukishaona kwamba unachokitaka kimekaa vizuri, unakuja unaanza kutoa rangi sasa. Kwa hiyo mpaka hapa una uwezo wa kuona ambako tumefikia, lakini hapa nitakuja nitachora shape yangu ambayo ni rectangle. Nitachora hapa, nitaishusha chini kidogo hapa. Baada ya kuishusha chini, nitakuja nitacopy, nitabonyeza T kwa maana ya type, nitaandika. Sasa hii ninayoandika ni slogan au yani kauli mbiu ya mwaka ya mwaka huu. Kauli mbiu yake ni hipi ambayo wataitumia. Kwa hiyo nitatype hapa, nitaandika jamii ihusishwe. Hapa nitapunguza font size kidogo ili niweze kuona vizuri, kwa sababu kiwa anaenda huku uwezi ukaona. Ihusishwe kutokomeza ukimwi. Nikishamaliza haya maneno mpaka kufikia hapa, na uwezo wa kuyaona kwamba hapa ni makubwa. Kwa hiyo na yenyewe nitayabadilishia font ambayo nitaitumia ni font ambayo itaenda kubana nini? Kubana haya maneno. Kwa hiyo inaitwa D ni kama ambavyo unaweza kaiona, lakini yenyewe ni bold. Alafu nitaipunguzia size. Rangi kwanza nitaipa nyeupe ili niweze kuipandishia hapa juu kwenye nini? Kwenye rectangle, kama ambavyo unaweza ukaona hapa. Kwa hiyo baada ya hapa, posta yetu unaweza kaiona hapa imefanyaje? Fikia mpaka hapa, ina maana imekamilika 75%. Kwa hiyo nitakuja sasa nitayapa rangi. Ngao mwingine anaweza akaposti hivi, lakini mimi nitayapa rangi kidogo. Rangi ambayo nitakuja kwenye hii ukimwi, nitaipa rangi, nitadonate hapa, nitaipa nyekundu rangi ya logo. Lakini pia nitakuja hii na yenyewe nitaipa nini? Nitaidonate hapa ichukue rangi nyekundu. Kwa hiyo kufikia hapa unaweza ukaona kuna mvuto fulani ambao umekuja. Na kitu cha mwisho ambacho nitakifanya, nitakopi social media hizi hapa ambazo ni za kwangu, social media icon na jina, alafu nitaleta kuliposition hapa. Nikishamaliza kuliposition hapa, ina maana kufikia hapa sasa posta yangu imekamilika, iko tayari kwa matumizi. Asante kwa kunifuatilia. Subscribe, kulike, kushare na comment katika YouTube channel, lakini
Instagram tunapatikana kwa jina la HiMaxTZ na Facebook tunapatikana kwa jina la HiMaxTZ. Mafunzo yanapatikana Adobe Photoshop, Premiere Pro, After Effects, Illustrator. Mafunzo yapo. Kwa hiyo ukihitaji tunaweza tukawasiliana, kaniandikia comment hapo, mimi nitakujibu na tutaweza kufanyaje kufundishana pale ambapo tunaweza. Asante na karibu kwa wakati mwingine tena.